Hii ni hadithi za Kiswahili. Mtunzi na msimulizi Hakim Shakul. Facebook Hakim Shakul. Instagram Hakim Shakul. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Hadithi za Kiswahili. Nani wangu wa moyo? Ni maneno yaliyomtoka kijana Brighton, kijana mwenye umri wa miaka 28, kijana mkarimu, mwenye hekima, mcha Mungu, asio na makuu, mchapakazi, mpambanaji. Hii ni baada ya kuwa amefanya kazi kwa miongo mingi sana na kubahatika kufungua karakana ndogo iliyokuwa ikidharisha bidhaa ya nyumbani. Yaani karakana ile ilikuwa ikifanya kazi ya kuzalisha samani za ndani. Brighton alizalisha viti, vitanda, makabati na mengineyo. Hakika mtaa wote uliweza kumsifia kwa kazi nzuri aliyokuwa akifanya. Brighton baada ya miaka miwili baadaye akaweza kuajiri vijana wengi sana waliokuwa wakimsaidia katika karakana ile na kuweza kuweka matawi katika mkoa huu aliokuwa akiishi. Dah, namshukuru Mungu. Hakika nimetoka mbali. Sio kitu kidogo mpaka mimi kufika hapa leo. Lakini sasa nahisi kama kuna kitu kinapungua kwenye maisha yangu. Na mimi nahitaji kuwa na mke. Sije nikakuta na kufa mgumba bwana. Ngoja nimpigie rafiki yangu Pita. Nadhani kwa kuwa yeye amenishauri kwa kipindi kirefu, labda atakuwa na mazuri ya kutaka kuniambia. Acha nimpigie. Halo. Halo bwana Brighton. Za kazi Mr. Pita? Za kazi nzuri, nisijue huko ukoje. Binafsi namshukuru Mungu. Vipi leo utaweza kupata muda? Usijali kabisa rafiki yangu. Muda nitatafuta. Basi leo tukutane kule tunapokulaga chakula cha jioni. Usijali, nitajitahidi kufika kabla yako. Pita. Aya, kwaheri. Bila shaka. Funguo zangu za gari nimeziweka wapi? Nimeziona. Brighton aliwasha gari na kwenda kule alipopanga kukutana na rafiki yake Pita. Haikumchukua masaa mengi, aliweza kuasili katika ile hoteli iliyokuwa ya nyota 5. 5 stars hotel. Ni kweli alimkuta rafiki yake Pita amemwahi kufika. Basi waliagiza chakula. Mhudumu, tulete chakula. Brighton, leo nakula nini? Mimi kama kawaida napenda vyakula vya nguvu. Nitagiza samaki na ugali. Na mimi nilete kama Brighton. Usijali bwana. Chakula ichapa. Chakula cha leo kinaonekana kizuri sana. Wakati tunaendelea kula chakula hiki, tuwe tunabadilishana mawazo kuhusiana na maisha ya rafiki yangu Brighton. Wala usijali kabisa Mr. Pita. Na hilo ndo lilinifanya nije hapa leo. Tuendelee kula. Sasa tufurahie maisha. Rafiki yangu Pita, kwa sasa naona kama maisha nimeyaweza, lakini kuna kitu kimoja kinaniumbisha. Nyumba ninayo, gari ninalo, karakana yangu inafanya kazi vizuri na inaniingizia pesa nyingi. Lakini sasa nitamuoa nani? Nitafuta mke wa kuoa, lakini nimejaribu kujiuliza maswali kati ya wale mabinti na wafahamu wale kidogo nilikuwa karibu nao, Lozi pamoja na Rebecca. Sijui kati ya wawili ni mchague nani.
Brighton. Ndoa sio kitu rahisi unajua. Kuna magumu mengi na pia kuna furaha. Katika vitu vigumu kuliko vitu vyote katika maisha haya ni ndoa. Kila kitu unaweza kukiweza, lakini ndoa ina fundi. Hata wewe mfarume lazima ukutane na vikwazo. Na mabinti hawa siku hizi wanachosha. Wengi wako kwa maslahi, wakikuona kidogo na kipesa. Umpati yoyote, wengi watakuja kwa ajili ya pesa. Sasa rafiki yangu Peter, nafanyaje? Ninataka kuoa bwana. Rafiki yangu, kama kweli unataka kuoa, lazima umchunguze yule unataka kumuoa. Sio unaenda kuoa hivi hivi. Utajikuta kwenye matatizo makubwa na baadaye waze kusema kwamba Peter sikukushauri. Sikia, nitakupa vigezo hivi. Kwa kile utakayokuwa unampenda, jaribu kuvipitia. Ukiona amevimudu, huyo ndo akumuoa. Lakini kinyume na hapo, utaenda kuumia. Vigezo gani hivyo bwana Peter? Sijari, ngoja nikudokeze. Vigezo hivi aliniambia mama angu kabla sijamua mke wangu Sofia. Na ni kweli vilinisaidia, maana kidogo nitumbukie kwenye shimo lenye kina kirefu. Lakini kwa ushauri wa mama alionipatia, hakika niliweza kuimudu ndoa vizuri na nilifanya uchaguzi mzuri katika kuoa, ndo maana sasa hivi naishi kwa furaha. Huoni jinsi nilivyonenepa? Rafiki yangu Peter, niambie pia na mimi niweze kufahamu. Usijali. Namkumbuka marehemu mama yangu aliniambia, katika uchaguzi wa mwanamke, kigezo cha kwanza kuangalia, angalia tabia. Tabia ndio inawashinda wadada wengi. Tabia zao nyingi mbaya. Unaweza kumuona na sura nzuri, lakini tabia yake ni chafu. Kwa ujitahidi kuchunguza mwanamke mwenye tabia nzuri. Ukipata mwanamke mwenye tabia nzuri, atawaheshimu wazazi wako, ataishi nawe kwa wema, mpaka na majirani zako na ndugu zako. Jambo jingine marehemu mama aliniambia, mwanamke mwenye mapenzi ya kweli. Hapa sasa ndipo tunapoferi vijana wengi. Tunakimbilia tu kutazama sura. Tunayaacha mapenzi nyuma. Tutaenda kuumia. Ni vigumu sana kumtambua mwanamke mwenye mapenzi ya kweli. Wengi wanakuja na mapenzi ya pesa. Akiona kidogo na vijisenti, ataanza kukupenda. Lakini vijisenti hivyo vikiondoka, umoni tena. Kwa hiyo jaribu kuangalia mwanamke mwenye mapenzi ya kweli. Atakusaidia hata kipindi unaumwa. Atakuhudumia kwa chochote, kwa sababu anakupenda. Na wala siku moja ukifilisika hiyo karakana yako ikaisha, hataendelea kukupenda tu kwa sababu ana mapenzi. Jambo la tatu, mwanamke mwenye uvumilivu. Jaribu kuchunguza mwanamke mwenye uvumilivu. Mwanamke atakaye kuvumilia kwa kila hali. Sio kila siku maisha yako yatakuwa mazuri Brighton. Kuna siku utapata pesa na kuna siku zitakwisha kabisa. Kuna siku utapata chakula, kuna siku utakuja mikono mitupu. Kwa hiyo mwanamke kama na uvumilivu, atakupokea kwa hali uliokuja nayo leo. Hata kama una kitu, atavumilia. Jambo la mwisho, mwanamke ambaye yuko tayari kuolewa. Sio wanawake wote naona mjini hapa wako tayari kuolewa. Kuna mwingine anakuja kujaribu. Anajifanya nakupenda, baby, honey, nakupenda, lakini utayari wa kuwekwa ndani hauko kabisa. Yazingatia haya. Rafiki yangu Peter, umenifumbua macho. Ningejikuta na naswa kama panya alionaswa kwenye mtego mbovu. Ndio uzuri wa kuwa na marafiki wenye falsafa kama zako. Nashukuru sana, nitafanyia kazi. Brighton, kiza kimeingia sasa, tuondoke.
Aya. Ngoja, niwashe gari nikusogeze mpaka kule mtani kwako. Sawa. Basi kijana Brighton na kijana Peter. Brighton aliliendesha gari kwa muda kidogo na kumfikisha Peter nyumbani kwake. Kisha akaliendesha gari mpaka nyumbani kwake. Siku hiyo kichwa cha Brighton kilikupikwa na maswali mengi. Kwa yale maneno aliyomwambia rafiki yake Peter, aliona ni vyema maneno yale aweze kuyaweka katika vitendo. Basi alipofika nyumbani akiwa amekaa kwenye kiti chake huko akitazama TV, aliona sasa ni wasaa wa kumwandaa msaidizi wake. Ngoja nimpigie Justin, sijui atakuwa hewani maana sasa hivi ni usiku sana, saa 6:50. Ngoja nijaribu, nasikia inaita. Huyo kapokea. Halo bosi, za uchovu? Nzuri kabisa kiongozi. Umeshindaje huko? Vipi, umefika salama? Mimi nimefika salama. Familia yako inakusalimia sana. Mimi pia nawasalimia. Sasa kesho nimepata dharura kidogo, sitoweza kuja. Kwa hiyo jitahidi sana kufika ofisini mapema na kuwahimiza vijana wafanye kazi sana. Wala usijali kiongozi. Nitajitahidi kufanyia kazi mambo yote. Kama vile upo wewe. Aya, usiku mwema. Basi baada ya kuongea na kijana jake, basi kijana Brighton alielekea chumbani kwake na kuvuta shuka lake na kulala fofofo. Asubuhi alihamaki kuona amesinzia sana mpaka jua limeshachomoza. Leo nimelala sana aswa. Yaani mpaka jua limechomoza. Utakuwa ni uchovu wa jana. Akachukua simu yake na kumpigia mchumba wake wa kwanza aliyojulikana kwa jina la Rose. Ngoja nimpigie Rose. Mbona apokee simu huyu? Yaani muda wote simu inaita apokee. Ana nini lakini huyu mwanamke? Sijui ni dharau. Tukirudi upande wa Rose. Unae vipi? Asubuhi mtu hajapiga hata mswaketi anapiga simu. Anamaanisha nini? Tabia nyingine nazo. Au ni mlie kimya au nimpokee? Acha nimpokee tu. Rose, habari za asubuhi? Una shida gani? Samani kidogo. Leo sijisikii vizuri, nipo hapa nyumbani. Nahisi kama homa inaninyemelea. Vipi, unaweza kupata wasaa wa kuja nyumbani? Unataka nije kwako? Tuma nauri. Kama una nauri mimi siwezi kuja. Rose, jamani leo niko mbali na vibanda vya kutumia pesa. Najisikia kuumwa. Nimekwambia tuma nauri. Kama utumi nauri mimi siji. Acha nimkatie simu huyu. Rose akakata simu. Aliwaza sana. Kiukweli Brighton alikuwa anampenda Rose kutoka moyoni. Lakini Rose alikuwa hana habari naye. Aliendelea kuyakumbuka yale maneno aliambiwa na binti Rose. Kama utumi pesa mimi siwezi kuja. Tuma nauri nije. Ni wakati mgumu sana. Hamna shaka. Ngoja nimpigie tena nione itakuwaje. Mbona apokee simu huyu? Ana nini lakini? Muda wote huwa hajapokea simu. Mala akapokea. Brighton, naomba usinisumbue. Mimi naenda kwenye happy birthday ya rafiki yangu. Naomba leo niache kabisa. Niko busy. Rose akakata simu. Nimekumbuka kitu kimoja. Kuna yule binti Rebecca. Ngoja nijaribu na yeye kumpigia. Siku nyingi sana na kama miezi mitatu nimemtafuta. Acha nimtafute.
atanipigia simu. Aya. Hello Brighton. Habari Rebecca za masiku? Mimi mzima, sijui wewe, mbona umenigaya? Ah, nilikuwa busy kidogo na kazi Rebecca. Vipi, unaweza kuja nyumbani leo? Wala sijari, kwani kuna nini? Najisikia kama kuna kihomahoma kinanyemelea. Ah, kunaumwa. Ngoja nichukue gari ya mama nije mara moja. Aya, usijari. Rebecca aliwasha gari na kukimbia upesi upesi kuja kwa Brighton. Hello? Brighton? Sukuma, mlango uko wazi? Brighton, nimeambatana pamoja na mdogo wangu. Anaitwa Julius. Ah, nimefurahi kumuona maana hujawahi kunionyesha. Ah, naona kidogo kweli unauma. Ngoja nikutengenezee maji ya matunda upesi. Basi Rebecca alikimbia upesi upesi na kumtengenezea maji ya matunda na kumletea kijana Brighton. Brighton alifarijika sana kupoza koo lake kwa juisi tamu kabisa na maridhawa. Baadaye aliulizwa, Brighton, nyumba yako chafu. Ufagio kwa api? Uko kule nyuma. Basi, Brighton alifanyiwa usafi chumbani kwake. Pia, alifuriwa na nguo zake. Baada ya muda, alimpikia chakula na kumpatia Brighton. Ah, Brighton, usipate shida. Hata ikiwa usiku wa manane, nipigie nitakuja, wala usiwe na shaka yoyote. Usijari Rebecca. Rebecca, nimekumbuka kitu, kuna zawadi yako. Hapo juu ya kabati kuna 1030 nenda nayo. Ah, Brighton, sihitaji fedha mimi. Nimefanya tu kwa usamaria mwema. Nashukuru sana. Basi ubaki na wakati mwema, mimi naondoka. Nimwashie mama gari yake. Maana amesema kwamba leo atakuwa na kikao jioni. Acha niwahi. Ah, asante Rebecca. Rebecca alichukua gari na kuendesha na kurudi kule nyumbani. Mara ghafla simu ya Rozi ikaingia. Nani huyo? Ah, ni Rozi, sijui anataka nini. Ngoja nimpokee. Haro Brighton, ni mimi Rosi. Nina shida na 1050, naomba unitumie kwenye namba yangu. 1050 yote? Ndio, nataka 1050 nitumie namba kwenye namba yangu. Kama hutaki kunitumia acha. Rosi akakata simu. Brighton alimwomba Peter aweze kuja nyumbani jioni ile. Mshauri wake mkuu. Basi, Peter jioni yake alikuja nyumbani kwa Brighton. Mr. Brighton, mambo vipi? Ah, salama kabisa. Bwana, ile kazi ulionituma nahisi nitakuwa nimetekeleza. Unajua wale mabinti wawili, Rosie pamoja na Rebecca, leo nimewafanyia mtego. Nimejifanya naumwa. Kila mmoja nikampigia simu kwa wakati tofauti, nione atakuwa na reaction gani. Lakini kiukweli, yule mdada niliokuwa nafikiria ananipenda. Yupi huyo? Zilozi? Hei, kawaje tena? Daa! Kafanya majanga. Lakini yule dada mwingine ambao nilikuwa simtegemee kabisa. Rebecca. Ehe? Kwa kweli ameonyesha upendo wa kweli. Ilikuwa mpia rafiki yangu.
lazima ufanye udadisi kwanza kabla ya kuoa. Sasa hapo ushajua nani anakupenda. Uamuzi ni wako. Ah, kiongozi. Nisaidie sana katika shughuli hii ya kuandaa harusi yangu. Nataka nifunge ndoa na Rebecca. Safi sana Brighton. Sasa umekuwa mwanaume. Basi baada ya kupita majuma kidogo, sherehe kubwa iliweza kuandaliwa. Brighton akaweza kufunga ndoa na msichana Rebecca. Hakika sherehe ilifana sana. Baada ya masiku machache, Brighton na Peter waliendelea kuwa marafiki wa kudumu. Pia Brighton aliweza kumwoa Rebecca na kuwa mkewe wa maisha. Walibahatika kuwazaa watoto na Rebecca alikuwa hodari sana katika kusimamia biashara yake. Aliendelea kusimamia biashara ya mumewe mpaka biashara ile ikaweza kuwa kubwa sana na kutengeneza matawi mpaka nje ya nchi. Na hadithi yangu ya leo ya Nani wangu wa moyo imeishia hapa. Lengo la kuletea hadithi hii, imetaka nikufumbue macho, nikuonyeshe kuwa umdhaniaye ndiye kumbe ndiye si. Kama wewe ni binti unamtafuta kijana wa kuweza kuwa na wewe, jaribu kuchunguza tabia zake. Na kama wewe ni kijana unamtafuta binti wa kuoa, jaribu kuchunguza tabia zake. Usikurupuke tu kwa kuwa umempenda kwa shepu ama kwa uzuri alionao. Tabia nzuri, mwenye mapenzi ya kweli, mvumilivu, aliyo tayari kuishika ndoa, huyo ndiyo mtu pekee wa kuweza kuishi naye miaka yote, na hakika utaifurahia ndoa yako. Ni mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi hii, naitwa Hakim Shakur. Ubaki na wakati mwema. Kama umeipenda hadithi hii, usiache kuungana nasi kimswahili wa hadithi motomoto kama hizi. Pia unaweza kusambaza hadithi hii kwa mtu mwingine akaweza kujifunza. Asante.